Sasa wa mwisho kabla nisijaita baba ni deputy governor wetu Mheshimiwa Kitiezo. Kitiezo karibu ombe. Mheshimiwa Kitiezo alafu niite baba. This is your matanga yangu deputy governor. Huyu ni deputy. Huyu ni mtu hapa. Huyu deputy acha ni deputy. Yeye ataongea na mimi. Mimi ndio nitaita deputy governor. Hii ni matanga ya KOTU, Central Organization of Trade Unions. Sasa ukitaka kwenda itakuwa. Mimi nataka kumuita Mheshimiwa shemeji yangu Raila. Mimi nataka kumuita Mheshimiwa Raila anaenda Busia tumusikize mapema.